Ceylon Matters Politics Narok Governor Samuel Chinnai has challenged members of the political divide in the county to emulate their neighbors in Tanzania in entrenching unity in the region. Chinnai called on leaders in the county to unite their electorate as the country gears up for the 2022 general elections. He urged Kenyans to do away with tribalism and focus on development. Rais wao Magufuli, the vice president took over. Waliketi kesho yake, the vice president Suluhu Hassan akaapishwa. And she's a woman. In 1 hour ameapishwa, nchi kaendelea vizuri, hakuna shida. The ladies anaendelea na kazi. Alikuja Nairobi hapo, amekaa baleta wa talks, aifuzilenesha. Akatoa taarifa, akasema, in fact, her first statement, alivukua statement, I was there. Akasema, Rais Kenyatta, mimi mechukua ushukani, I'm in charge of Tanzania, na tunashinda, I'm in charge. That was her statement. Peaceful transfer, hakuna shida. So, sisi naro, atujani kama mingine, sisi tunataka a peaceful, kama tufanya mambo yetu kama naro. Ama namna gani? Tunataka a peaceful county, tukae kama vile tulikuwa nakaa kawaida, uchaguzi ukuje, tufanye uchaguzi wa amani, tufanye uchaguzi ambaye watu wanachagua viongozi ambaye wanataka.